Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, natumai umeamka salama kabisa na ubuheri wa afya. Na mimi niko poa kabisa, mtangazaji wako Victor Moshi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Bagei, ametangaza kuwa nchi ya Iran kwa kushirikiana na China, Urusi, Venezuela, Nicaragua na Belarus zimewasilisha rasimu ya azimio lenye kichwa marufuku ya aina zote za mashambulizi na vitisho vya mashambulizi dhidi ya mitambo na vituo vya nyuklia vilivyo chini ya uangalizi wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki duniani IAEA. Kupitia ujumbe aliouandika katika mtandao wa X siku ya Jumanne, Esmail Bagei alisema, na nukuu, ili kulinda uadilifu wa mkataba wa kuzuia ueneaji wa silaha za nyuklia NPT, Irani pamoja na China, Urusi, Venezuela, Nicaragua na Belarus wamewasilisha rasimu ya azimio la marufuku ya mashambulizi na vitisho vya mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia vilivyo chini ya uangalizi wa IAEA. Aliendelea kueleza kuwa rasimu hiyo imethibitisha upya kuwa mataifa yote yana haki isiyonyang'anywa ya kuendeleza nishati ya nyuklia kwa madhumuni ya amani na yana haki ya kupata uhakikisho wa ulinzi madhubuti dhidi ya shambulio au tishio la shambulio. Diplomatia huyo mwandamizi aliongeza kuwa azimio hilo pia linasisitiza kuwa mataifa yote lazima yajiepushe na kushambulia au kutishia kushambulia mitambo ya nyuklia ya amani iliyo katika nchi nyingine. Bagei alihitimisha kwa kusisitiza kuwa misingi hiyo lazima ilindwe, akiongeza ni wakati mwafaka jumuiya ya kimataifa ichukue hatua thabiti kuzuia hali ya uhalifu kuonekana kama jambo la kawaida. Katika taarifa hiyo, barua rasmi ambayo imeweza kutoka katika nchi hizo ambazo ni Irani, China, Urusi, Venezuela, Nicaragua na Belarus, niko nayo hapa mtazamaji, naomba nikusomee. Barua hii imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini hapa na kutafsiria kwa lugha ya Kiswahili. Mkutano mkuu IAEA, kikao cha 69 cha kawaida, kipengele cha 22 cha ajenda, mada marufuku ya aina zote za mashambulizi na vitisho vya mashambulizi dhidi ya maeneo na mitambo ya nyuklia chini ya uangalizi wa IAEA. Rasimu ya azimio iliwasilishwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Belarus, China, Nicaragua, Shirikisho la Urusi na Jamhuri ya Bolivia ya Venezuela. Mkutano mkuu unazingatia ifuatavyo: A. Unasisitiza umuhimu wa utekelezaji kamili na wenye ufanisi wa malengo ya shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA, hasa jukumu lake la kisheria na kuharakisha na kupanua mchango wa nishati ya atomiki kwa amani, afya na ustawi duniani kote. B. Unathibitisha haki isiyoweza kunyang'anywa ya kuendeleza utafiti, uzalishaji na matumizi ya nishati ya nyuklia kwa madhumuni ya amani bila ubaguzi. C. Unakumbusha azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 487 kifungu la mwaka 1981 ambalo lilikemea vikali shambulio la kijeshi kwenye kituo cha nyuklia kwa kukiuka waziwazi katiba ya Umoja wa Mataifa na kanuni za mwenendo wa kimataifa. D. Unathibitisha upya maamuzi na maazimio yaliyopita ya IAEA na ambayo yanapinga marufuku mashambulizi au vitisho vya mashambulizi dhidi ya mitambo ya nyuklia iliyojitolea kwa matumizi ya amani, iwe inafanya kazi au iko kwenye ujenzi. Mashambulizi kama hayo ni ukiukaji mkubwa wa katiba ya Umoja wa Mataifa, sheria za kimataifa na katiba ya IAEA. Pia inasisitizwa jukumu la mataifa yote kuepuka vitendo hivyo. Unathibitisha upya kwamba vituo vya nyuklia vilivyo chini ya uangalizi wa IAEA havipaswi kushambuliwa au kutishiwa kushambuliwa kwa namna yoyote ile. F. Unatambua kwamba mashambulizi kama hayo yanahatarisha sana mfumo wa uangalizi wa IAEA, amani na usalama wa kimataifa, usalama wa nyenzo za nyuklia, vituo, wafanyakazi, afya ya binadamu, mazingira, na yanaweza kuhatarisha maendeleo na matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia sambamba na kudhoofisha uaminifu wa mpango wa kusambaza silaha za nyuklia. G. Unatambua kwamba mataifa yote yanayotumia haki yao isiyoweza kupokonywa na kuendeleza nishati ya nyuklia kwa matumizi ya amani yanapaswa kupata uhakikisho madhubuti dhidi ya mashambulizi au vitisho vya mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia vilivyo chini ya uangalizi wa IAEA. H. Unasisitiza jukumu la IAEA kuhakikisha kwamba shughuli za nyuklia za amani hazitatizwi na mashambulizi au vitisho vya mashambulizi kwa mujibu wa mamlaka yake na mifumo ya kisheria ya kimataifa. Azimio namba 1. Unalaani vikali mashambulizi ya makusudi na yasiyo halali yaliyofanywa mnamo Juni 2025 dhidi ya vituo vya nyuklia vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vilivyo chini ya uangalizi wa IAEA, ambayo yalikuwa ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa ikiwemo katiba ya Umoja wa Mataifa na katiba ya IAEA. Namba 2. Unathibitisha upya kwamba mataifa yote lazima yajiepushe na kushambulia au kutishia kushambulia vituo vya nyuklia vya amani katika nchi nyingine. Namba 3. Unasisitiza upya haja ya utekelezaji kamili wa haki isiyoweza kupokonywa
ya nchi wanachama kuendeleza utafiti, uzalishaji na matumizi ya nishati ya nyuklia kwa amani. Pia unathibitisha kwamba masuala yote yanayohusiana na hilo lazima yashughulikiwe kupitia mazungumzo ya diplomasia pekee kama njia ya kufanikisha. Namba 4, unaamua kuzingatia hatua zaidi itakapohitajika. Hii ndio tafsiri kamili ya nyaraka hiyo kwa Kiswahili, ambapo nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Urusi, China, Belarusi pamoja na Venezuela wameweza kukubaliana na shirika la kimataifa la nguvu za atomic duniani IAEA kuwekeana maazimio ambayo yatafuatwa kwa pamoja. Mtazamaji wetu, salia nasi kila siku hapa Zone Media ili uweze kupata taarifa kwa kina zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.